Wewe kijana acha mchezo. Watu kwa barabara. Si umesema hapa ndio kwani? Lakini hapa ni kwa barabara sio nyumbani. Hai bwanashuka bwana. Kwani unafikiria pikipiki inaweza kuti? Hapana kijana. Hapa hakuna kitu ya kuongelea bwana. Shuka bwana, si umefika kwani? Si umesema kwani unafikiria watoto watakutunga wapi? Si mtu huyo anatungiwa tu kwa hii barabara kabla ufike nyumbani watoto wanakuwa wamekutunga. Sasa unataka aje? Nikuingize na pikipiki yenyewe iweze kutoka kwa mtaro. Acha mchezo, acha nipigie mama yako nimwambie tumefika. Wewe kijana inaonekana hata uko na mchezo. Sasa hapa ni wapi unasema uitoe? Na tayari tumefika. Eh, mama Otis. Ndio tumefika, ndio tumefika kutoka kwa barabara. Tayari hapa si hapa barabara kuko na mtaro pikipiki waezi ingia. Nimpie. Hebu shika mama. Umefika bwana. Hii maneno ya kusema ati. Niko kwa barabara hataki kuniingisha na hapa ni kwa barabara. Hii mtaro bwana iwezi vuka pikipiki. Hii mtaro ni kubwa sana. Mama anakataa kuniingisha. Anasema ati hapa kuna mtaro. Sasa hii ni maneno. Kwani wa nyinyi watoto wa Nairobi? Hivyo ndivyo huwa mnakaa Nairobi? Si hapa tu umefika nyumbani. Hebu nisaidie. Si ndio hapa tumefika tayari mama bwana. Sasa hakuna kunitumia pesa hadi nimuingize. Sawa tu. Sawa. Ngoja kiasi nimuingize basi. Sawa. Sasa hii sasa tutafanya aje? Shuka basi, shuka. Na mimi sikubeba tena watu wa Nairobi. Sasa pikipiki wezi ingia. Shuka. Pikipiki wezi ingia. Leta bag. Mimi kubeba watu tena ya Nairobi. Siwezi itikia tena. Walia. Mimi kubeba. Hii mutano hii pikipiki wezi ingia. Sasa ulikuwa unataka tuwalipu pikipiki njuu ya hiyo pesa yako 100. Mimi sijui hao wa Nairobi.